Jina langu ni Nicholas Kioko, hujambo. Usiku mmoja wa mapenzi kwenye chumba cha anasa na ndume aliyekutana naye mkahawani umegeuka na kuwa mzigo mzito kwa Naomi Irene maishani. Irene alikutana na ndume huyo kwenye mkahawa mmoja jijini Nairobi, na hali yake ikamcheka pakubwa kiasi cha kuwa alipoalikwa kwa usiku wa mahaba hakufikiria pili ili ajipodoa na kwenda kukutana na mwanaume huyo. Mwanahabari wetu Francisco Nyaga na habari hiyo kwa kina.